kama Deni mimi Nairobi ataniua bana. Kujama kiasi, kiasi. Masita utatu. Halo? Ni aje bana, Deni yangu unanilipa lini? Wewe bana, si nilikuambia bana mimi nimeenda Canada bro. Ni nini mbaya bana unashindwa kunipigia pigia masimu kila siku bana? Nilikuambia nimeenda Canada na pesa yako nitakulipa. Sasa hizi ni gani umeanza kunifuatilia? Ati uko Canada? Ha? Wewe cheki, wakati ulikuwa unanikopesha pesa uliniambia utaenda Canada. Ha? Yenyewe uko Canada na nakuona uko Canada. Hadi unajishika kichwa wewe. Shika sehemu nyeti. Sasa unaangalia wapi? Bro. Nikirudi kutoka Canada bana nitakulipa pesa yako bana. 3000 ndo unanipeleka nao mbio hivyo buda. 3000 ni pesa gani? Mimi sikukulazimisha unipatie bana. Si nilikwambia niko na shida na ukanisaidia. Sasa mbona unashindwa kunifuatilia fuatilia hivi? Ndio sikulipi pesa yako sasa. Atunaniambia? 3000. Unadhani 3000 niliokota? Mimi sikulipi hiyo pesa. Kwenda. Bana nadai do zangu wewe. Huyo hapa. Hapo wapi? Unaona huyo jamaa? Akaupe yako. Hapo kaupe yako. Ndio huyo sasa. Biashara tabu. Huyo hata tushamaliza. Huyo hata hizi jificha. Acha kuja. Sama kimeumana. Kuja Canada, mtu ya Canada, Canadian. Kuja hapa sasa ulisema unilipi. Kosa kulipa sasa. Kosa kulipa deni sasa. Bro, sikuwa nimesema nikitoa Canada hapa ndo Canada, si ndio? Watu. Hapa ndo Canada. Ngoja sasa. Sasa kazi ni yangu. Unapewa pesa ya watu, unakopeshwa na uwezi lipa. Si hivyo. Alafu unadanganya Canada. Alafu unaona kuna shop nyingine hapa nyuma inaitwa Canada. Hapo ndio nilikuwa nikakuona. Sasa shop iko nyuma ni Canada. Tuko mtaa moja. Sisi ndio wajanja. Sawa, wewe si mjanja. Sawa. Ndio wajanja. Utamaliza mbele, hiyo utamaliza mbele na afisa. Utamaliza mbele. Hiyo ni kazi ya serikali sasa. Good. Nilikuwa nakwambia nikitoka Canada pale. Nilikataa kumlipa. Hiyo ni Canada gani yako iko hapa? Sijakataa kulipa. Wewe malizana na serikali wewe. Utanilipa pesa zangu wewe. Ayeleo ibosio.